jangwa tauuaaitakuondoa katika mpango wa mungu kwa sababu jangwa nyingi hata unapoona yesu wako amepelekwa na shetani e, Luke chapter 4 verse 1 amepelekwa na roho mtakatifu jangwani hiyo jangwa kama yeye mwenyewe ya kuwa ameamua kumfuata mungu basi hiyo jangwa agaweza kupotelea pale agaweza kuishia pale kwa sababu jangwa kama vile nimewaeleza si mahali pana pa pa matumaini si mahali pakupendeka jangwa hata maisha ya jangwa mtu akiwa hapendeki aupendwi unajaribu kupendwa lakini kuna mambo tu yatakuja na yaweze kukaa kanakwamba hayakupatii kibali machoni pa watu na kwa hivyo hiyo isikuvunje moyo ama ikufanye uache mungu endelea kufuata mungu huyu kwa maana alikuita na kama alikuita ana mpango mzuri na maisha yako na hii mpango unaweza kuwa haujaonekana lakini utakapotoka katika jangwa watu watakuja na watakusupport haleluya ukitokea katika jangwa wale walikuwa wanakuvunja moyo ndio wanakuja kuabia jipatie moyo waliambia batimayo jipe moyo anakuita haleluya hata wewe hii ndio tu hawaja yesu ako pamoja nawe kuna siku anakuja wakuambie yesu ako pamoja na wewe na tumedhibitisha mungu ako nawe lakini ukiwa kwa jangwa wanasema unapigwa wana na mungu sema shetani yachidwe wanakuambia umeachwa na mungu si Ayubu anaambiwa tukana huyu mungu mbona amekusubua mbona huyu mungu amekupitishia hii jangwa yote sasa huyu mungu hayuko na wewe mtukane ukuve mara moja hii shida ikwishe lakini wakati ayubu aliweza kuondoka na kupita katika jangwa yake kutoka hapo walikuja wanatafuta kuhitanishwa na yeye haleluya jangwa inafanyaga mpaka unaonekanaufikirii ni vizuri kutaogea sana ukiwa kwa jangwa watu wengi huogea na wanajitetea munajua mimi ni mtu mkubwa sana ni sawa wewe ongea lakini usiongee kwa sababu unajitetea hapana wewe ongea tu kwa sababu ya maono ulionayo na unajua hii maono itakuja kutimia sasa wakati una tabiri kwa imani maana tuliona ukiwa kwa jangwa kitu itakusaidia sana ni wewe kuwa na imani na kule mungu amekuita na kile mungu anataka kutimiza na wewe sasa uongea lakini usijitetee ikifika ni mahali anataka ujitetee nyamaza bwana sifiwe hata yesu alikutwa wanataka ajitetee hata shetani mwenyewe anataka yesu ajitetee lakini yesu hakujitetea hakujitetea alinyamaza kuingira tanapopelekwa mbele ya mahakimu ananyamaza wanamuuliza wewe hakuna kitu utasema yeye ananyamaza hajibu neno lolote kwa maana wale wameprf kwamba yeye ni mwana wa mungu wameprf na wale hawajakubali hakuna vile utawafanya wakubali hali yako itakapobadilika ndio itafanya wakubali wewe ni mtu wa mungu sema amen wakati mimi nimekuwa kwa maisha ya jangwa nilijipata katika jangwa ilikuwa chungu sana, sana. na nzito e, sana kwa maana siniwambia sade hofu niliogea jii ya uoga na nikasema wamama wanaogopa Kunyaganyo wa mama yeyote hofu yake ni kunyaganyowa bwana hata niko nazo hapa kwa ofisi nyingi vile ninaona kama ninanyaganyo wa bwana nameenda ame, ni kama nini hizo ndio hofu za wamama wengi muke akiolewa atae kusikia bwana yake ameibiwa na kuiba bwana ni makosa ya mtu na ni makosa mbere za mungu si, ni makosa kabisa ni hatia ni dhambi niabnafanya si inaweza inafanya usiwahi muona mungu bwana ziko mabwana wako hapa dunia ni wengi sana na mungu Ako na ubafu ya kila moja aas kama bafu sijui nigapi hakuna mtu ako na bafu chache kama ni tano hakuna mtu ako na ine ati mungu alikuba na ine kama ni tano ni tano na ya sita kama ni kwa bwana yako na ya saba na ya nane iko. Kama unafaa kuwa na bafu kumi na uko na tano, ni kwa sababu tano ziko kwa mwingine. Na gainio, mungu anajua ubafu wako mahali iko Kwa hivyo, ni vema kuoba mungu. Bwana sifiwe. Kama tunaobea watu wazima meno, ajakua meno ime, imengor, imengoka na tunamuobea meno inamea. Ni kuobea tu mtu wapate bwana hiyo diyo natushida. Hm? Meno ile mtu anasema ya, ya, maziwa diyo inatokaka na inamea. Lakini mtu akiwa mzima, mini meobea watu

No, dinakiwa, watu, Mume, pebe, atiko, sababu aposto, alisema mmeb eh? Bwana sifiwe? Kwa hivyo, hiyo ni jangwa zote ni jangwa mtu kwa jangwa hiyo ni mambo anaogopa ikasema watoto wetu wanaogopa kusikiaama amepotesa mzazi wake idha kwajia ya kifo ya mauti watoto huumia kiwango kutoka hapo mtoto huyo kujikubali si rahisi ukimtedea kitu chochote anasema mama yangu agarikuwa hai baba yangu agarikuwa hai so awatakai kufika hiyo kiwango na ni vyema kuobea watoto kila wakati watoto hofu yao hmm? hofu yao kubwa hata ukiendea mtoto wako shule bila kuelewa ni nini unamuitia labda hata ni sherehe eh? kama siku ingine tunaenda sherehe ya mke wangu januari inabidi uendee watoto ghafla kwa shule kuwaobea rusa unaona huyo mtoto amechanganyikiwa amekuwa confused kabisa anakulisa kwani kuna shida gani ni nini baya mama akoje Baka nimwambie mama yako ako sawa hata yeye na simu b mtoto amerudi normal. ako sawa sasa kusikiliza kitu ingine yoyote kama ni mtu na huko sasa hiyo haimsubuhi lakini mzazi usiwaichezea mzazi ya mtoto mtoto akiwa hapo hizo ni hofu ambazo ziko hii dunia a basi hizo ndizohofu munaweza kuelewa e, niingie kwa jangu ambazo zilipitiwa na watu watatu wakati moja Genesis chapter number 29, verse 16 mwanzo 28 16 inasema jina la mkubwa aliitwarea na jina la mdogo aliitwa laeli Na rea macho yake yalikuwa dhaifu lakini laeli alikuwa mzuri wa umbu na mzuri uso 18 yakobo akampenda raeli akasema nitakutumikia miaka saba kwa kumpata raeli akasema afadhali nikupe wewe okay, Laban akasema afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine kaa kwangu yakobo akatumika miaka saba na kwakua eh, kwa kumpata raeli ikawa machoni pake ni kama siku chache tu kwavile alivyompenda mpenda 21 yakobo akamwambia rabani nipe mke wangu maana siku zangu zimetimia niingie kwake raban akakusanya watu wote wa mahali pale akafanya karamu ishiri tatu ikawa wakati wa jioni akamtoa rea binti yake akamletea yakobo naye akaingia kwake raban akampa lea mjakazi wake e, zilpa awe mjakazi wake ikawa kulipokuwa asubuhi kwa e, kumbe ni rea akamwambia labani ni nini hii ulionitenda siku kutumikia kwa ajili ya raeli mbona umenigeu, umenidanganya labani akasema havitendeki hivi, e, hivi kwetu kumtoa mdogo kabra ya mkubwa timiza siku zake za saba nasi tutakupa huyo naye kuwa e, utumishi ut, atakutmikia utanitumikia miaka e, saba mingine yakobo akafanya hivyo akatimiza siku zake saba naye akapata Raheli binti yake kuwa mkewe rabani akampa binti yake Raheli mjakazi wake bilha awe mjakazi wake akaingia kwake e, raeli naye akampenda raeli kuliko lea akatumika uh, aka kwa ajia ya miaka saba mingine bwana akaona yakwamba lea hakupendwa naye akafunga aka tumbo lake akafungua tumbo, uh, uh, aka tumbo lake bali raeli alikuwa hazai hizi e, ni jangwa zinapitwa na watu watatu mtu moja anaitwa yakobo kisoma 2810 tunasikia mungu mwenyewe amemtokea na yakobo akaona gasi imesimama kutoka juu na chini na maraika wanapanda na mungu ameketi pale juu na mungu mwenyewe akamtokea yakobo akamwambia ni mimi mungu nimekuleta katika hii jangwa kwa hivyo hapo ndio tunabaini kwamba hii ni jangwa ya mungu na kama ni jangwa ya mungu tutatokea tu bwana Yesu asifiwe na wakati e, yakobo ako katika hii jangwa mambo hayakuendelea kuwa mazuri amefika kwa raban mjomba wake na akawa amekaa pale na siku ni kama za ugeni zikaisha sasa akashindwa afanyeje kwa maana kule nyuma ni kubaya ameacha dugu yake esau anamtafuta amuue kwa maana jangwa yake imewadia nikasema wakati tuko katika jangwa tunaweza pelekwa jangwa na mungu ili tukomae tumachue wakati tutakomaa kuna mambo mungu atatuaminia mungu haaminii mtu e, mambo kwa urahisi lazima mperekane na mungu lazima mpite kwa jangwa na mungu kiwango akikuacha utaweza e, kujipereka na kujimudu katika hiyo jangwa unaweza ukamgojea hata ukiwa katika hiyo jangwa tunaona mama moja anaitwa naomi na naomi amejikuta katika jangwa nchi haina chakura sio kwake peke yake hakuna chakura lakini nchi mzima haikuwa na chakura na tunaona naomi ha kuwa mtu amefika kiwango cha kuaminika hakuaminika alikuwa ni mtu hajawahi lala njaa alikuwa ni mtu ajakaa nchi ikiwa haina mvua hawezi kukaa kwa nyumba kama haina chakula na kwa hivyo naomi hata mungu akiwa amesema bethlehemu itakuja iwe na chakula mingi watu wasihame yeye alihama na wakati alihama mungu hakumwamini tena alienda akakufiwa na watoto usiseme alikuwa namka anakuta mtoto amekufa wa hapana walishikwa na ugonjwa na hata wakati aliyoba mungu akaapa mbele za mungu ya kwamba mungu ukiniponyea hawa ukiniponyea bwana mungu nitakutumikia mungu nitakuheshimu mungu nitakusikia mungu alikuwa labda anaangalia anasema kabla uje hapa nilikuwa nimekuonya kama huku nisikia wakati huo hata sasa nikitenda jambu lolote unaweza kataa kunisikia sasa mungu ili akuaminie mambo kuna safari mtaperekana bwana yesu asifiwe hata mungu akuaminie kazi biashara ama akuaminie kazi utaajiriwa lazima kwanza upinde katika jangwa na wengi hata wamepita katika jangwa kwa kazi wameajiriwa wanatukanwa na wakubwa wao wanatukanwa hata na wale wadogo wao lakini wakuta ya kwamba mungu anataka aweze kuwapima baada ya wao kupimwa sasa kutoka hapo wanaweza kuchukuliwa na wanapewa heshima ya nafasi ya pili na hiyo heshima mungu akiachiria huwa haiondoki kwa haraka mungu akikuondoa kwa jangwa akubariki baraka zake zinadumu baraka zake zitakaa baraka zake zitaondoshwa kwa sababu umelipia gharama ya jangwa na unaweza kuhandukizi zote kwa sababu umeshapitishwa kwa jangwa ukaelewa makali ya jangwa na ndio maana hata ukiona umefika mahali pa mwisho ama mtu amefika mwisho unaweza kunena neno la tumaini kwa sababu kuna wakati umejikuta hali kama hiyo paul anasema mimi nimesoea kulala njaa nimesoea kura vizuri nimesoea kurarukiwa nimesoea kufaa nguo bwana sifiwe. huyo ni mtu amepita kwa jangwa sasa naomi kwa sababu haku lala njaa aliporara njaa mara mbili ya tatu alihama na haikuwa mapenzi ya mungu na ndio unaona heshima yake ambayo hata hiyo kitabu ilikuwa iwe ni ya naomi ilipatiwa rudh kwa sababu alisimamia makusudi ya mungu alipitia kwa jangwa aliachwa na mume wake He? akiwa hata hana mtoto na wakati aliachwa na bwana yake bwana yake alikufa wakati bwana ya, ya ruth alikufa rudh hakugeuka alisema mradi niko kwa hii jamii na niliweza kufanya harusi nikae hapa hapa sitaondoka hapa sitaondoshwa hapa sitafukuzwa kama kuna kuanza maisha nitaanza nikiwa kwa hii jamii lakini si nianze mwanzo nianze tena kuja mpaka hapa akasema nimekataa na kwa hivyo hapa ninakaa mama mku anamwambia hapana hapa hata ukikaa hauwezi gojea mimi nikuzalia kijana akue akuwe, akuwe mtu mzima akuoe rudhu akasema hapana mungu aliyenileta kwa hii jamii ako na mpango mwema juu ya maisha yangu na kama vile daudi anasema hapo nilipobarikiwa nilisema siwezi kurudishwa nyuma nilisema siwezi kuanzishwa chini tena kama kuna kuanza nianzie hapo nimefika lakini si nianze zero rudhu akakataa na kwa sababu ya rudhu kusimama pale katika ile jangwa aliabiwa hii ni jangwa mimi sina kijana wa kukuoa hata ukinivuata turudi na wewe kwetu sina mtu anaweza kukuoa lakini akasema sijali jari nawezekana nimeingia kwa jangwa nitapigana na hii jangwa na mungu atanisaidia mungu wako ni mungu wangu haleluya kama nikukuva bila mume hata wee hauna bwana si bwana yako pia alikuva hata mimi nitakuva bila hiyo bwana mahali utasikwa nitasikwa hapo haleluya wale watu umebakisha hata kama ni watu wazee pekee yake hata mimi nitaenda niwaheshimu ukiwaheshimu nitawaheshimu ei hey, mama akasema huyu mama huyu msichana amenikwamilia kama kupe unataka nini akasema huyo mungu wa, wako kwa maana alijua impact yenye huyu mama ako nayo ni ya mungu ni mungu amempatia hata kama anaweza kuwa hana matumaini tumeanza jangwa na hii jangwa nikitoboa nitaaminika bwana asifiwe nitaaminika na akakaa pale baibl inasema wakati alienda hakumtupa naomi hakumtukana naomi kwa sababu ilikuwa jangwa lazima mchuga sana mkiwa kwa jangwa kuna roho inaweza kukuambia tukana ini roho unatukana mama yako mama ya bwana yako una mtusi sasa siku utatoka hivi ujitoe kwa huyo bwana kidogo ukasirishe tu utoke hivi mirago yote inafugwa na wanakuja wanasema mimi ni sawa nilioa huyo msichana lakini wakati nilisikia amejibizana na mama yangu ninoukira dakilile lakini nikasema siku ile atatoka kwa hii mrago hata wairudi nitaifunga na hata airudi kwa sababu niliona hawezi heshimu mama yangu kutoka hapa unakuta umepitia shida umepelekwa kwa maana ulikuwa kwa jangwa Ulikuwa kwa jangwa. Watu wanaweza kupita hata watuanaezataa utapitishiwa Unaona hii kanisa hii kanisa venye iko hapa. watu watakukwasa ukiwa kwa jangwa utakaswa uti huko. Eh? Utakuwa unakaa hii kiti unahamisha unapelekwa hii Naasha mwingine anakutoa hapo anakurudisha nyuma ukiwa kwa jangwa unakujaga kanisa ukidhania hapa sasa fifa hiko watu watakuibia shangwe na hariruya kwa yesu ntahigaikalaku mbndakakaeku unachangaa huyu dieast nani jangwa kanisa utakwazo hata sisi tutaogea hapa tuku. tuhubiri neno useme naaosto ni mimi anakata

kwa tumenua shaba nusuweka, tumeweka shule. Tulikuwa na kanisa kubwa, kubwa kabisa. Tulikuwa tunaleta wahubiri kutoka hata inchi zaije. Hmm. Zai ni kiogia vitu zikina sikia kama ni doto. Onani hali maudogira kwa kukwiga. Na nikuwa kuwari, ni hivu kulikuwaga. Ninashidwa kama ni hivu hata niweza igine. Tulikuwa na kanisa kubwa sana, smart sana. Na tulianzisha zero. Zero tulianzisha zisha zero kwa maobi tulikuwa tunaomba hiyo maobi usiku saa 9 yani ni mji umeimia mji haina mwelekeo yani haina aje mnachidwa sasa sisi zinatumiokoka tukae tu hivyo tukaamua pana si tukoboe kanyumba ka mahali tunaona hizo nyumba zimeachwa na watu unajua kuna nyumba tu sasa si kama hapa kati i think population iko kubwa sana kwa sababu hiyo maeneo ungeyapata hata plot iko na mtu mmoja au mawili na hata si plot mingi so kuna plot ilikuwa tu hapo imeachwa watu wakiona mpya wanahamia mpya wanaacha hii sasa tukaamua hiyo yenye imeachwa tuchukue nyumba moja tukalipa mia ine. na tukaamua hiyo nyumba ni ya maobi ya makanisa yote tulikuwa tunakusanyika hapo ukisikia mtu ameokoka unamwambia na wewe unapenda maobi akikwambia ninapenda unamwambia kuna mahali tunaobeaga wapi unamweleza Unakubuka unaona nyumba haikuwa kanisa unaona nyumba fulani proti fulani hapo hiyo nyumba ya mwisho ukikuja saa 9 ya usiku hapo maombi inakuwa imeombwa ime moto imewaka mtu anasema na nitakuja kesho akija sasa tutok tukaunga kikudi cha maombi hivyo ikawa kikudi kikubwa sana lakini kwa sababu ilikuwa tu sasa hali ni ya kutudaganya hivi ni kama kuko sawa ni kama sasa mungu ako nasi kutoka hapo hatuna jangwa watu hawalipii gharama hii huduma na nini tukaonyeshwa kwanza vitu ya kutulete bwana asifie kukawa kubaya sana sisi tuliona hapa tu mbele hatukuonyeshwa nini iko hapo lakini mwisho utaifananisha na mwanzo Wanasifiwe? mwisho itafananishwa na mwanzo vile ulianza utaonyeshwa kutakuwa kuzuri haeluya na tukaendelea baada ya kuendelea ndio mnaona tunasema tuabee nchi mambo ikakuwa mazuri sana kila kitu ni kama iko sawa lakini ulikuwa kwa jangwa bado tuko kwa jangwa ikaanzia pale nakumbuka nikiwa gilgili nabii mmoja akasimama kwa mkutano nilikuwa na hubiri nikiwa na hubiri nabii mmoja akasimama tulikuwa tumeenda wahubiri wengi so tukawa crusade tumeitwa crusade hapo wengine walikuwa kutoka Mombasa na Nairobi wapi na sisi tumetoka Masaini tumekuja nabii akasema vile mume kuja kunisupport na hiyo wiki mzima mmenitia moyo sana sijatoa pesa zangu sijawalipa sina kitu ya kuwapea lakini nilikuwa nikiwaobea na nilipokuwa nikioba usiku mungu aliniletea maono na simama nikasimama akaniambia nimeona ukiwa na kanisa kubwa sana yeye hatujuani mimi, mimi nilialikwa na mtu alikua amealika evangelist alienda kupumzika na yesu kuna wakati nilimleta pale kanisa letu la juu kamau tulikuwa kitimu ki kina bishop tulikuwa timu kubwa so akaniambia simama nikasimama kaniambia hivi nilionyeshwa usiku ukiwa na huduma kubwa sana no sio pale uko si hao hapo, si but mi huduma bili nikaonyeshwa hii huduma na nikaona imewekewa ukuta mahali popote so baadaye nikaona umeinuliwa na wakati ulinuliwa nikaambiwa nikuabie mungu ameweka mafuta ya postoreki juu yako sasa we ni apostle na utafugua makanisa mengi sana na watu wengi sana watakufuata akaongea akiwa dani ya roho akaongea nikasema hiyo ishidwe katika jina la Yesu. nimekaa tu chini we unaasha kanisa ya, ya, ya nusuweka na shule na washirika uwabiwe, ati atiaosto ati utatoka hiyo kanisa na ukuta hiyo hiyo ukuta ni kuibomoa nikii

na tuseme naroko hatutoki katika jina la Yesu. Haya, akaniambia na ni kweli. Unaona manabii wa mwili. Nikamwambia hawa ni wa mwili sana. No kwa sababu Biblia inasema kila unabii upimwe, twende kwa Mungu. Mungu atatujibu. Ni kile. Tulipokuja hapa tukapitia hapa dimo. Hapo kuna shushu wako rafiki yetu sana. Tulikuwa tunaishi upande wa kikuyuni naye. Tukasema acha tupitie hapo. Turare hapo, tuimujulie hali, ya tuigie mulima

mpago wa mugu na makanisa megi na kazi kubwa iko bele yako. Unaona na vilele? Ngiga na ngoro hata hiyo pia tunaikemea, hata hiyo pia ishidwe. Ndato yule anga maandika sema najua penye shetani anafanyaka kazi. Anaesa uganisha unabii wa watu wa tata 10. Na otoletera. Nikambia Kaloki bado tunafika missa. Tulikuja paka prayer center na tukaoba. Baada ya maombi kupigana na hiyo unabii, tukiambia Mungu agalile kazi tumefanya. Tunaya safanyaji kazi urudi wewe ukuje ututoe kwa nini huk yatutoa mapema Kwa nini uki anifanya aposto mapema niache kulipa hiyo gharama yote tena uniabi mambo yingine Tukaoba tukaoba na siku ya I think ya 3 tukiwa tunakunywa maji hapo nje mtu akakuja tena mama mwingine na kibeti na wamama mkikaa vizuri Mungu anaweza watumie ni edwa sio the maduta ile ona bi ni Mama mwingine akakuja na kibeti yeye anatokea Katusalimia. Nikadhani ya najiwana na hui. Na hui kadhani ya, ya tiyana nijua. alitusalimia kwa urafiki sana. Ok. Katuliza hui. Muna nani ya katupea he. majina yake. Hii tumetoka maima hiyo. Hapa na maima hiyo. Mimi ni director sijua kampuni gani na gani. Oh, tukamuabia na sisi. Tumetoka upade hui. Na sisi ni wahubiri. Hei, tumekuja hapa. Kaniabia. Webe ni miabia na mungu nikiwa pale Kile unapoterea mungu hata badirisha. Hivyo amesema

na wakati ulifika pale sasa nikaskia kabisa sina nakumbuka ilikuwa wakati huwa wa z kati wa uchaguzi ilikuwa uchaguzi ijatangazwa bado ni kama kuna mfutano nini tukawatumeenda kis tumehubiri mikutano nyingi mjiza mikubwa imetendeka manifestation ya mungu imeanza kuonekana ya ukobozi. but mimi sijashika sijuiama ni ukobozi mi nilikuwa nasema watu pepo zikieda ni roho mtakatifu wanajazwa

ni hiyo sunday tu i uchaguzi katagaso. na ikawa vita imetokea, na shida imetokea na ikawa sasa nilikuambia kwa amani sasa nakutoaajkok sasa nikachukuliwa hivi Bible inasema kama yesu nikawekwa kwa jangwa umepoteza kila kitu sasa ukaanze maisha zero maantulia tukijua baada ya hii vita kuisha si tunarudi vita hii kuisha na siku mbili

na kutoka hapo hakukurudi kuwa kuzuri popote tulijaribu kwenda tulihubiri na kibali kikubwa sana cha Mungu lakini nakuta watu, watu wanainuka eh wa, wa, washirika wako sawa wote hata tunaanzisha kanisa tu tunaingia tuliporudi limuru tukaingia kwa huduma ya redeemed pale nakuta watoto wa wanashiriki ile kanisa na kwa mwezi mmoja watu walikuwa wamejaa zaidi ya watu moja na vita ikatoka tu kwa madhabahu kwa maana tuko kwa jagwa tukaabiwa sasa nikueda mkiedaa tuwafugulie kanisa mahalingine na tukawa hakuna mtu anatutaka kamaana ukiwa kwa jangwa hakuna anakutaka. na tukaeda sasa tukakaa ule tulitoka otukuja hapa wata hakuna mtu hatamoja agakwabia obea chakura tugiabia tupike chakura. Loon, akuna agia bia, chakura. Mana tukua kama tunajua. chakuamaanahatamattnaonekana matunajua hata maombi uonekani hata ya chakula peke yake kama unaweza ku, kuobea jangwa Chua kwa jangwa tunatafuta kazi zile kazi tunapata ni kama hizo za gideoni gideoni tuliona alikuwa kazi yake ni kufuna gano bana sifiwe anafuna gano na kupepeta na kuchuna zile zabibu na kutengeneza hiyo divai kisha anaificha isionekana na wafristi na nikiwa pale mji wa kitari

usigizi mkubwa sana na Mungu aka make sure mahali nitaweza pata kazi ya kulida ni kwa kanisa nikapewa kani, kazi ya kanisa sasa kwa ile kanisa nimekaa tu hapo nikaoteshwa doto ilikuwa nzito sana sijai baka wale nikaona kanisa imevunjwa vyobo zilikuwa za pesa mingi in fact hizo vyobo value mimi nikiangalia kwa maana mimi ni mtu ya, ya vyobo ilikuwa ya kitu 2 million na nikaota roli imekuja imesimama kwa ule mrango ati mimi tu nimerara na ni kweli nimerara no sasa ninaota nilikuwa nimerara kabisa wakavunja wakachukua spika zote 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 na roli zikawekwa zote vyombo za kila aina vyombo viti nini ma keyboard na kutoka hapo nikaona ati wameeda waizi wameiba vitu sasa mimi nilistuka ati polisi wamekuja

na nikaona nimepelekwa kotini na nikafugwa kati nilifugwa niliamka nikaenda kwa kanisa, nika nikaona, vyobo zote, ziko. nikaona ziko. nikaona kabisa zzs vyombojaeda nikaangalia tena nisikue nimerara. Nikaenda nikaita kijana mwingine nikamwambia kuja uangalie kanisa kama vyombo ziko akaangalia akaniambia ziko guza hii mrago kaniamba hii mrago iko sawa doragiaakal nikarara mara ya pili nikaletewa maono mungu akanietea kitabu cha ruka akaniambia ni marangapi nitajaribu kukukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga zake mungu akaniambia sasa nimechoka kwa maana nilikuwa nakibia mungu akiniambia hivsanikiambiwa hivi sitaki sasa nikaambia mungu naye ujui Seneviwa ba umenyenyesha ni, ni, ikiibiwa nikiwa hapo na aniedi na aniedi darati gawi ro sio ro si ni gawe, roshi, roshi, nikapitia pale nikaambia wale mimi sitaki kazi. Nisani si dagaani kabisa sitaki. Hii kazi si yago. Nivo unasema eh wakanirudisha baka pale wakaangalia wakanambia ni sawa wanyawe wakaulizwa kanisa iko sawa kila kitu iko sawa sawa. Nikaeda nikambia utakujia pesa hata hiyo pesa nikanyaganyo. Siku lipo niliambia ukuja tarehe tano na hata hiyo tarehe tano si kuona pesa nikanyaganywa kwa maana niko katika jangwa na saa hiyo si na pesa ninaweza lipa hata nyumba nayo tumepewa mpaka nyumba ya kukaa na hata hiyo nyumba upewi nyumba ambayo mwizi awezi kukutoa akitaka ati atiatangangana ni nyumba unafuga na gevegei unatafuta mti unasimamisha na iyo di nyumba tulikuwa tunakaa na hakuna hata viti kiti nikitada maisha ya jangwa na umesikia nimetoka kuwa na nini kanisa na shule sasa hata kiti hatuna ya, ya kukalia tulikaa hiyo maisha lakini tukiwa pale nikatafuta sasa kazi sasa hii nimeiacha kwa maana nimeona itakuja kufanya nifugwe hiyo ni kazi ni kazi nifug hoaeztlimuonawakati walikuja kua

ni kasi kubwa sana tukitoka hiyo tunaenda wapi? Silas tulienda na yeye kwa hiyo kanisa ni kanisa kubwa sana. Kadiabia ni kanisa ni kubwa. So si kazi ya tunaambiwa leo. Hata hmm. ukitaka tukulipage na Saturday ni sawa. Nikaona kama wametanisaidia tena. Na kweli nikatafuta kazi nikakosa nyingine. Nikaamua hiyo tu, nikafanya. Sasa hapo ndio nisikia Mungu ameniambia, nataka kukuada. Nataka uniruhusu nikutayarishe. Na mimi ninakataa. Lakini nilitayarishwa nikaamua sasa kuingia mlimani nikaenda nikaanza kufunga nikafunga jangwa haiondoki naomba na nahiyo nataka niwatie moyo wale mnaomba kwa sababu ya jangwa iondoke kama ni mungu amekushika akutayarishe si rahisi jangwa ikuondokee hata yesu mwenyewe anajaribu kutafuta matuda kwa mkuyu aiwezi kuwa nayo na, na mkuyu ulikuwa na matuda mazuri sana eh? matuda ilikuwa na mat, mkuyu ulikuwa ndio ma, una matuda tamu sana na haijakosekana matuda lakini kwa wakati huo kwa maana ako kwa jangwa mungu anampelekea kwa ule mkuyu watoto wamepita hapo wamengoa kila la mwisho kuna kitu pata hiyo ni jangwa unatafuta mtu akusaidie saa ile unafika hivi alikuwa na karibu elfu mia alikuwa na 50,

jangwa ni maharikunapea nakbuanäriwna tå narina nä kambihmainakuiarä nä takå rianarknde niä ndonireai ni riona mng i k nongä thi kumamå nginä ngä rwokumå tu iciondeciri å tigana naguo Jangwa. <laughs> jangwa yenye tulikuwa yaani mtu anaona kilo kumi nimekusaidia sana Rete hiyo unga. mtu anataka sukuma ya shilingi tano na unamuogelesha na kiburi hivi wewe ni kupea duka mungu anasema haitakuwa kwangu. hiyo haitakuwa kwagu haita kwa nyenyekea na kila kitu wa wakristo ni kiburi wakristo wengi awapedi kunyenyekea hata akina petro kuna wakati walikuwa na hiyo roho

bana hukuonekana nilikuwa kazi <laughs> mungu anagario kazi anasema na hata hii ni kazi bado ya kuliga nayo hii bado ni kazi hii bado ni kazi ya kusema huwezi kuja kanisa kwa sababu kuna kazi ni mtoto watoto walikuwa wamenisubua sikuwa nimevua gua ya watoto sema hata hawa bado ni wakukufunga usije katika nyumba yangu sasa mungu anaangalia hiyo kiwango cha pili mungu anasema kwa uaminifu wangu siwezi nikapeleka mtu atakuwa hret katika ufalme wangu mungu inabidi anasuia baraka isije kwa mikono yako hiyo ni jangwa jangwa ya kujiretea mwenyewe kwa sababu ya kushindwa wewe mwenyewe kuaminika mbele za mungu jangwa ingine unaweza kaa ni jangwa ya maneno ya kinywa chako bwana sifiwe

naeauma a naiku naikwambiethiå na käå maga iondinaå känatkå getuamå ndå wa ngai å noygwätiå åk rakama hainaitatumia endå gihe Mimi simutia ikå na watu. Hasa piga watu. ninditangagwirina watu heshimu watu bwana asifiwe. hata hii kanisa heshimu watu hata kama tumekuita kiongozi hata kama tumewapea majina ya kuwa mapasta na mungu amewatia mafuta heshimuni washirika mapasta kazi yao ni kulinda roho za watu si kukemea watu na kuua watu bwana asifiwe. kiongozi ni kuonyesha watu mpango toikalehaha na mungu akubariki si kukemea watu Pana? kiongozi ni kulinda kazi ambayo Mungu amempatia kuwa mlinzi juu yake. Soma kitabu cha matendo ya mitume. Bwana sifiwe. Paul anasema ile kazi ambayo Mungu amewaaminia muiangalie tena kwa hofu kubwa. Biblia inasema atakaye kosea moja wa hawa nimeita kwa nyumba yangu. Ngamwekera higari yake dhiki. Linda roho ya mtu. Ukija hapa kwa hii kanisa linda roho ya mtu kama vile unataka kulinda roho yako. Sifu. isiyo kiburi nyingi kuogeresha watu kwa madharau. kuna watu tutafika tutaiabii sababu ya kanisa si kwa sababu ya ije siwaaba yaihaakaisahei kila mtoto ako kwa hii kanisa mheshimu ukiona hata amekaa vibaya kwa furaha na kwa amani nyingi na wihuritwa n tigakå igua tongä ya gä t k ikie mwana å cio kå rä a akagwa we ama yake Ni mmotiro hey. na ciana cianaat akauna nariämå tirona ciaaici ra iatangeå kubkå ingä ra kwa ngai kitabu cha Revelation bingu itoshani na kenya binguni ilipima ilipimapimwa nidogo ni dogo sana sasa nadio baibli inasema utakatifu na haki na wale wameosha guo zao kwa damu ya mwana mwanakodou hawadio wamegojewa wame waingie hiyo bingu kwa hivyo lazima tulindane sisi kwa sisi utakosa kunilinda ukose kulinda huyo mtoto ukose kulida ule mwingine ukose kulinda astbwanasio akose kukuangalia kwa maana anasema mimi ni kuwa ast hivyo mnaona mimi ni, ni apostle. mimi ni mtumwa mimi ndio mdogo kualiko Haleluya. kwa maana hapa kuna saa saainatokaa hata sainginesaa nan usiku hata saingine nakuja morning glory. Na natoka hapa saa ya mchana. Nikiwa hudumia. sasa mimi ni boss wa nani? mimi si boss. Bwana sifiwe. kama ninaweza kugoja mtu hapa eh nataka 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 kukuona kukuona hapanataka Na hata siku sio siku ya kuniona lakini kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya mioyo waani arogoshwo nitasikiza mwenye akona pesa na mwenye hana pesa kwa maana hata yule akona pesa zini zake si sagu ni zako pesa zako ni zako haleluya mimi shida yako tu ndio shida yangu maana hiyo ndio nimeitiwa nikuja nisaidie hiyo shida ikuachilie katika jina la hisi na kwa hivyo hiyo ndiyo utumishi ni kushuka bwana sifiwe hata wewe kiogosi ambayo uko hapa kazi yako ni kushuka na kulinda moyo wa huyo mtu maana mahali mungu amekuweka alikuweka na akajua nitakutumia watu hata si wa kanisa lenu hata wa kanisa zingine kuna watu watakuja atake kuomba mashauri kwako utamsaidia aje kuna mtu toka hii kanisa kwa sababu yako chunga sana chunga sana hiyo proti unakaa kuna mtu sema mimi sikwenda kanisa kama hiyo kanisa ni ya huyu dada kama huyu dada anasoma wacha ikae vile anatuogereshaka hapa tukianika guo tu kwa taba yake ile hasira akonayo huyu mtu hataameka chunga ama kuna mtu kwa yenye unakaa wezi kuja hii kanisa jichunge sana unahitaji maobi ya uokofu upige magoti useme nataka kuokoka tena kwa maana hujajua wokofu kwa tusimame na, na miguu yetu katika uwepo wa mungu tuendelee kujirekebisha jia zetu na tumwambie mungu tusaidie bwana ili zile dhambi ambazo zinaweza kufanya tupoteanwa na wewe bwana zisija zikatukwaza dhambi fanya ukae kwa jangwa umesunguka na dhambi watu wengi wanaamini dhambi ni usherati wengi wanaamini dhambi ni kuua mtu lakini dhambi hata ya kuua mtu kwa maneno yako ni dhambi inawezafanya usungushwe na usunguke katika jangwa heri wenye amani baibuli inasema heri wenye mioyo safi kwa maana hawa watu watamuona mungu siomwambie bwana nisaidie hii jangwa nikaweze kutoka